Bakazeko. Jawali gundi. Lugogo cricket ovo. Jojo bila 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 na. Amanya Josephat Sseguya, president of Lugambo. Bukede TV program echencha na ikati ngatuli mu Lugambo. Se celebrate Friday. Echo mchimanyi burungi. Netupalitila abantu. Mwagala benjini memusaba. Tuagalo ono. Dero fire baby. Wininwaji. Ono. Bogera bingi. Wauli deri nya wili nwaji. Buli omu na jamu chino na yogira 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 chino na wini soko vuse kuhani. Mwase mche wanangi. Mwase bulonji. Nze fire baby. Nkede wano kubu kede TV. Ya. Wake dedam kama ukeseza. Nze babu zako. Kanta nikile kubibuza nange vye mpulira buli joa wini njaga lo kubuza. Muli munda muli. Duachi. Ebintu vyo. Chizibu chaku hita oli na atagama nduuno. Kwe gamba oleka oko oko ze. Bintu chihevi hita o. Kale chengamba. Chizibu chakende wantu. No gamba nti tabadeo. Boba obuli umama nyantu uli. Nebweba show at least oleka waka kululo. Luachi chiriwe chito. Kati mpozi kushow. Era mba nino kubanga na imbi. Kubanga kushow mpita kuimba. So. I want to know kule kanga iramba imbide. That's what I do. Kale cho chini zoku boke. Kwanchi kubuziza bubi. Chizibu wini nwaji ukindi wa. Na atabanga kaka suwanti ya badeo. Wati yokora oba. Sanja gamba kafuyotuli wa buvyo. Wati yokora wa. Wati chii. Iku gambi. Jena uchiba jenguza. Kale wachi wakuita fire baby. Fire baby. Wanchi nyonyole intia. I think for me, it's the vibe. Like my vibe is fire. Like newe mbeera mchifo chivamu vibe it's fire. Ochitege. Kati awe muza. Vibe weva kuchi. Vibe eri munze. I'm the vibe. Like chifo chiteka mwechi tangala. Newe chivanga chivadenga. You know wali wenzikiza. Chiteka mwechi tangala. Ochigende lila chirimugwe. Chirimugwe katunda ya chimpa. Oba chizari. Kupani tata wo. Muzei kabito. Naye mkwano kwa genyo musanga kwa wali mpaka. Naye naita tude. Naye musanja wa bogu mpaka uli mpaka. Muzei kabito ya fuka chea mani wawe. Oba chizari. My dad is, you know, he's a down to earth person. First of all. Ate muntu. Ida muntu wabantu. Nge ila nangi wendi. Oh. Kari. Kakati wininuwa jono, katutandike mbozi ya fena inga jukila ndi mbozi inga wajira wa urani waliyo B2C ku Freedom City, era Bukede TV, Bukede Brand, Yonayona Vision Group, Feba Antu. Masa unja kusumila kubawa wangu de tickets. Atela Fire Baby Concert, fetu jiri na, fetu jiri mu, umayu kendishu kwa nakote elemwa. So kwa wabunje concert eliwa? Concert eliru Gogo Cricket Oval. Di. Nga mwenda September, 9th September. It's only fire. Fire concert. Katatikina ngili mpili anjalo kumanya. Baku zara wa, vamuzaiva, fina bobo gere kogu, ulamu bobo ongo otandika. Banzara o namasuba, wenakulira. Dadi wange ne mami wange. Mami wange ya onde kaonga andi mpifo. Rest in peace. Yeah, rest in peace. Rest in peace. Sorry. Ya. Kugana kulira namasuba. Umwana we namasuba. Ya. Anse zimutu zira. Mtebe road yao. Kwa mshibuga wakati muzaliwa. Eh. Amanya matufu. Amanya nakano ajiwini. Katinga cheja kunyeza nakano ajinoli sarako. Just for, you know, for stage to suck. Kale buli omu akola kyayagala, you know, buli omu asoko kweyita kyayagala, so ano nokuveri nogamba gwe boto kitegeere. So for me I just cut it short na salam na nwaji. Kati nwaji ono bamuzaala mwaka ki? Banzaala 1989. Banage nguli kito lukuna nakyonana mwenda. Enakuzina febe ba itaba kulu waweza 30. Latanika kukufu mabu kulu. But 30 is the new 20. Yes. Kwa manji 1989, just recent. President Museveni ya tani kufuga ngatoza aliwa. Na msanga. Oru inemi yake ime? I'm 33. Nemi yaka asatu mwesatu. Very young. O ina wana wa meka? No, mwano. And also, gwena adopting omu.
Hatuli abana wakeno basa alabata. Nungataka ambi alibize yota nafuna ansongezo. Kari.